السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nawasalimu amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu nyote na rehema zake na baraka zake. Kwa majina mimi ni Alhaj Ramadan Hussein. Katika Kisii County mimi ni secretary wa Supreme Council of Kenya Muslims. Na at the same time mimi ni moja kati ya maimamu katika msikiti wa Nubia. Na hapa tuko maimamu wa misikiti zote tatu za Kisii. Tukiwa tuko na imamu wa misikiti wa Al-Huda na imamu wa misikiti wa Jamia. Tumekuja hapa kutoa shukurani zetu kwa mheshimiwa gavana wetu Simba Arati ambaye kwa hakika amekuwa akitukumbuka Waislamu kila mwaka tunaposherekea sherehe za Eid. Mara hii ametukumbuka kwa kutuletea mbuzi kwa niaba ya Waislamu. Mimi nasema kwamba tunamuombea Mwenyezi Mungu ampatie kila la kheri na amzidishie na muongoze katika yale ambayo ampatie busara na hekima ya kuongoza kaunti yetu. Na sisi tunamuhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tuko pamoja na yeye wakati yoyote ambapo anaenda kuhudumia jamii na jamaa yetu ya Kisii County. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya Waislamu tumepokea hii zawadi ambayo ametutolea kwa siku ya Eid na katika misikiti zote kuanzia kesho au kesho kutwa tunaposali sala ya Eid tutamweka mbele katika maombi ili Mwenyezi Mungu apate kumuongoza zaidi na kumuelekeza kwa busara na hekima ya kutusaidia sisi katika jamii yetu. Kwa hivyo Muhammad, Sheikh Muhammad Omar Muhammad ambaye hawezi kushukuru binadamu basi pia hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa niaba ya msikiti wangu, msikiti wa Al-Huda ambao unapatikana hapo juu CBD, tuna furaha sana kwa mheshimiwa wetu gavana wetu Simba Arati. Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi, Mwenyezi Mungu ampe umri zaidi na ampe busara na hekima zaidi katika uongozi wake na amzidishe moyo huu ambao kwamba uko nao ya kuweza kusaidia jamii zote bila kuangalia dini hii wala dini ile. Kwa furaha hii tunamshukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu wema ambao kwamba ametufanyia, na sisi bado hatutosahau pia kurudisha wema wetu kwake yeye. La mwisho ni kuwa hatutoacha kumkumbuka katika kila dua na maombi wakati ambapo kwamba tutakuwa wakati wote katika ibada zetu. Barakatu. Wa alaikum salaam. Kwa majina na familia kama Mathar Harun Beta. Ni imamu wa jamia msikiti jamia Kisii. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuletea neema kama hizi. Kwa sababu Allah anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawaongezeeni. Kwa hiyo tunashukuru Allah. Pia vile vile hatutoacha kumshukuru gavana wetu Simba Arat kwa kuweza kutukumbuka kama Waislamu bila kuchagua kabila ama rangi, akaweza kuhudumia wananchi kwa ujumla wa Kisii County bila kuchagua wala kubagua. Kwa hiyo tunamwombea Allah amuongoze zaidi na ampatie moyo wa kusaidia kwa kila hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atampatia na kumfaulisha katika maisha yake. Kwa haya machache tunashukuru wote viongozi wa gavana Simba Arat ambao wameshirikiana na sisi na kwa viongozi wote wa Kisii kwa jumla. Nashukuru sana. Asanteni. Mimi kwa majina naitwa Ramadhan Ogosa Abdullahi, ni chairman wa Muslim Community Kisii County. Kwa niaba ya Waislamu wote wa Kisii, shukurani zetu zinaenda kwa mheshimiwa wetu gavana wetu wa Kisii bwana Simba Arati kwa kukumbuka Waislamu walikuja wakupatia hao nafasi kidogo ya chakula ya siku ya Eid ambapo itakuwa kesho kutwa. Kwa hivyo mimi kama chairman natoa shukurani zangu zote kwa bwana Simba Arati. Na kwa hivi sasa tuko na viongozi wetu wa Kiislamu hapa dini kidogo,
yeye pia atakuwa atasema maneno yake, na mwishowe tutakuwa kama coordinator upande wa Uislamu na bwana governor wetu, yeye pia atapata nafasi ya kuzungumza. Bwana Ziyari, asante sana. Napenda tu kupeana shukrani zetu za dhati kwa kuwa governor wetu ametukumbuka sisi Waislamu katika huu msimu wa Ramadhani. Tunashukuru sana na tunasema asante sana, na sisi Waislamu tuko nyuma yake kila siku. Tunamwombea Mungu ampatie afya na busara na kila la kheri. Shukrani. Saif Yusuf, tunamshukuru gavana yetu mpendwa Simba Arati sana kwa hii mambo amekuja ameletea Waislamu. Tuko na msikiti tatu, na sasa tunamshukuru sana kwa vile ametusaidia sisi Waislamu, na tuko pamoja na yeye. Simba Arati ndio tutakuwa naye na tutakufa naye wakati ya kura 2027. Simba Neta haya 10. Jamii yote Waislamu iko na gavana wetu mpendwa Simba Arati 10.